Calvin Sokoth, ghetto president. Ile najulikana sana ni gaucho. Najua nimefika hapa siku kwa nimejua agenda, lazima nikaange nisikize watu ndio nijue nini wanaongelelea. Then naweza ongelelea ni siengue yangu na watu wanaongea yao. So inakuwa nini? But nimeona kimbikimbi ameongea juu ya maandamano na ndugu yangu Moshi. Kini nataka kusema ya kwamba ni jana sikuongea. After ya kwamba nilisikia ya kwamba maandamano haita kuwa, nilijua Raila Odinga iko kitu ameona. Kama last time watu walijua ya kwamba Raila atakuwa kwa maandamano na akacheza game na government ndio wakaandamana kuliko sisi. Mimi nilikuwa nataka kusema ya kwamba juzi Raila alikuwa anapruvia Ruto na hiyo group ya kina Sonko ya kwamba Sonko yeye wakati alishikwa tu alikuwa mwizi ya kuku, na alikuwa kuwa tu mwizi ya mdogo huko na hakukaa jela sana. Raila Odinga alikaa amekaa kamiti, Raila Odinga amekaa shimo la tewa, Raila amezungushwa kwa hizi jela 9 good years. So ujanja ya Raila Odinga akina Ruto wawezi, na aliwaprove wrong ya kwamba mwezi. Ya pili, Raila alikuwa anataka kujua wale walikuwa wameweka vijana ambao walikuwa anataka kupiga watu town wakinyang'anya innocent people, isemekane Raila Odinga na gunsu wake. Raila Odinga aka expose hao watu na kionekana ya kwamba kumbe government ndio wana fund youth ili waumize wananchi. Na sasa Ruto alishika Biblia pale, alisema atalinda mali ya wananchi na atalinda inchi na atalinda kila mtu. Saa hii yeye ndio wanakaa chini wanapanga vile wataumiza watu. Wakachoma gari ya mwananchi, wale watu walikuwa tu shughuli zao, wakanyang'anya wamama simu na vijana ambao walituma. Lakini mimi ajenda yangu ilikuwa kwa hao vijana ya kwamba waende waulize Maina Jenga, na waulize group, ni kwa sababu hii kitu wanatumia sana vijana wa Central. Mimi nataka kusema wale vijana wa Central ambao wanatumika, mjue ya kwamba Maina Jenga hiyo group ya Mungiki ilitumika zaidi yenu. Lakini after kutumika walikuja wakauliwa baadaye. Kwa sababu government wanakutumia, then dakamwisho wanakuambia wamebaki na balance yako, na ndio waue evidence wanakuua. So mimi naambia vijana ambao wanatumika waende wapige watu, wafanye nini, wanyang'anye watu. Ujue wewe wanakutumia leo, but kesho wakijua ya kwamba mambo inataka kulipuka ama mambo ya ICC inataka kuiva, nyinyi wenyewe mnapigwa mkiliminatiwa ili usitoe secret. So lazima vijana mkue wajanja. Mambo ingine kwa historia ya maandamano, wewe marasta, mimi leo nimeongea na baba kwa sababu nilikuwa na wasiwasi na hiyo kitu iliniuma, lakini mimi najua baba ni mrefu sana. Akaniambia gaucho hao watu walikuwa wamekubali ya kwamba wale watu tuliwatokuwa nataka wamekubali kunini. Kitu ya kwanza, wamekubali kudiscuss mambo ya gharama kurudi chini. Wamekubali kudiscuss mambo ya vijana kupata kazi. Wamekubali kudiscuss mambo ya mafuta. Wamekubali kudiscuss mambo ya fuel. Wamekubali kudiscuss mambo ya server na mambo ya electoral reform. So tumewapea 30 days ili tuone kama watafanya nini, watakubali kusungumuza. Wakileta ujinga tuko standby. Na akaniambia kwamba anateremka Mombasa. Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi ya kwamba mimi gaucho, na ningeomba wanabunge ya kwamba kitu baba anaona watu wengi waoni. So mimi niko sure Raila Odinga, Ruto hawezi shinda Raila Odinga na akili, kwa sababu Ruto amesoma kwa shule ya Raila. Na mimi kitu nasema ya kwamba baba anajua ni nini atakana. So mimi naomba wanabunge, naomba wana Kenya ya kwamba mkuwe na imani, especially wale wako nje, watu wako diaspora na wapi, ya kwamba lazima watu wajue ya kwamba ile kitu tulikuwa tunapigana, kama wamekubali kudiscuss mambo ya mafuta na maisha kurudi chini, wacha tuwaone.
lakini manishi ya kwamba tumewacha kupigana. Bado sisi tuko ready. Baba akisema tutoke, tunatoka. Akisema turudi nyuma, tunarudi nyuma. Lakini mimi nashukuru mandugu zangu wa bunge la wananchi hapa Jakaranda na bunge la wananchi wote. Ile tunaomba ya kwamba kwa wale wanasimamia bunge la wananchi Jakaranda, msikubali tena mtu akikuja kuongea hapa eti anakuja na symbol ya any political party. Hata kama wewe ni wa ODM ama wewe ni wa UDA ama wewe ni wa Jubilee ama nini, hakuna haja usimame hapa umevaa kofia. Hii ni bunge la wananchi. Juzo zile umekuja na nini ya political party fulani, kesho mtu pia atakuja hapa na political party ya Wiper ama atakuja na chama ya mapera hapa. Hii ni bunge la wananchi. Lakini amalizia nikisema hivi ya kwamba niliona hao watu wakichukua Sabina Chege eti wanaweka Sabina Chege eti akue party leader ya Jubilee. Mimi nasema ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta, hata ungenipea hiyo secretary general wiki moja na uniwekee pesa kwa account, then Sabina Chege na Kanini Kega wakuje kupiga press conference. Mimi nauliza, hata kama Wakikuyu ni wajinga aje, hata kama Jubilee leadership imeisha aje, mwanamke ambaye amekuwa ametumia naivasi yake kufika maleme, alianza na Pastor Nganga akakuja kwa ule Mkikuyu alikuwa ndio Di Matthew akakuja akafika hapo eti anapewa secretary general kwa sababu wako na figa. Kama alipewa kwa sababu wako na figa, then ana deserve. Kama alipewa kwa sababu anajua kupeana sana, ana deserve. Lakini kama alipewa kwa sababu wako na akili, hana akili. Na mimi nasema President Uhuru Muigai Kenyatta, uko na capacity, uko na pesa, najua uko na ujinga. My friend, hii mambo ya ujinga, ebu apply zile vitu ujinga nye, uwezi peleka ODM. Hizo ni vitu inawekwa huko tu Jubilee. Mimi nasema na malizia nikisema, ni wakati Uhuru Kenyatta lazima utoke nje. Usisukumwe hata paka ambao unapea maziwa ikikusukuma sana, lazima kugware. Asante na Mungu awabariki.